Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God, church. Nawasalimia nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Karibuni katika sehemu hii ya maombi na pia kusikia neno lake Bwana. Tunashukuru Mungu kuona ya kwamba amesema kanisa liendelee kufunguliwa. Hata nami nafurahia sana na nasema ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya kila siku ambayo umetupatia. Asatu, tunakushukuru kwa sababu ya kufunguliwa kwa kanisa. Tunajua kwamba tunapoingia katika kanisa lako mambo yatageuka. Na hata graph ambayo inaendelea kupanda itashuka kwa sababu ya maombi ambayo tutaendelea kuomba na yale ambayo tumekuwa tukiomba. Uwe pamoja nasi tukisikia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno letu la siku ya leo tunalipata kutoka kwa kitabu cha Isaia. Isaia 43, huanza hapo mstari wa 16 mpaka 21. Isaia 43 mstari wa 16 mpaka 21. Na kichwa ama theme yetu ni ya kwamba God is doing a new thing. Mungu anafanya jambo jipya. Praise be to God. Na tusome. Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamerara hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama natenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jagwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, bweha pia na buni, kwa sababu nimewapa maji jagwani na mito nyikani, ili kuwanyesha watu wangu, wateure wangu, watu wale walio jiubia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Watu wale nilio jiubia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Praise be to God. Neno la muongoza ni ya kwamba tazama natenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, mtalijua sasa? Nitazifanya njia hata jagwani na mito ya maji nyikani. Katika haya ya 19, Mungu anafanya jambo jipya. Na ni vizuri tuangalie mwaka huu kama mwaka ambao Mungu anatenda jambo jipya. Kwa sababu ni kawaida ya mtu kuangalia mambo ambayo hajatendeka vizuri. Tunajua sana kuhesabu mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo yanatukera katika maisha. News za wakati huu, habari zote ni juu ya corona na vile watu wamekufa. Lakini tunajua ya kwamba kuna mambo Mungu anaendelea kufanya mambo mazuri. Kuna mambo ambayo yametendeka katika maisha yetu ambayo ni mambo mazuri. Ikiwa kuna wakati tutashangilia katika maisha yetu ni mwaka wa 2020. Kwa sababu ya mambo yale Mungu atafanya, yatachipuka, yatatokea na tutayaona. Praise be to God. Tusiangalie tu kushindwa, lakini tuangalie kushindana. Tuangalie mambo ambayo Mungu ametenda. Hata ikiwa hajakuja, hajaonekana, ni begu bado iko kwa mchanga, haijachipuka. Ikichipuka ndio tutaona Mungu mambo yale ametenda. Na wachani niwaambie, ikiwa kuna jambo utahesabu katika maisha yako ambalo Mungu ametenda katika maisha, ni mambo ya 2020. Usiangalie tu yale mabaya. God is doing something new.
Wakati tunaambiwa something will be new, we know new is something which is potential. It's an opportunity. God is doing a new thing. Usiangalie tu mambo ya zamani. Unajua wana wa Israeli walikuwa wanakaa tu wakiangalia kule wametoka, wakiangalia shida ambazo wamepitia. Hawakuwa wanaangalia zile promises ambazo Mungu alikuwa amesema atawafanyia. Walikuwa tu wanaangalia majuto. Je, katika maisha yako unaangalia tu majuto? Majuto ambayo umepitia. The broken relationship. Watoto kuwa nyumbani, ugonjwa. Usiangalie tu mambo hayo, lakini angalia families ambazo zimerejeshwa na Mungu. Angalia mambo ambayo yalikuwa yamepotea na imekuja. Mungu anasema katika ile somo ingine tulisoma ni ya kwamba God will restore what was lost. Katika somo la Sunday ilikuwa nasema Mungu atarejesha miaka ambayo ilikuwa imekulwa na nzige. God is bringing something new in our life. Hakuna mtu ambaye anaweza rejesha nyakati isipokuwa Mungu. Only God can redeem time. Ikiwa kuna wakati ulipotea katika maisha yako na umekuja kwake Mungu, God restores time. Unajua ya kwamba kuna mtu katika Biblia ambaye alikuwa anaitwa Ruth. Wakati wake hakukuwa anaonekana kama ako na future kwa sababu mumewe amekufa. Na pia watu wao walikuwa maskini, hakuwa anaona future yoyote. Lakini kupitia kwa Naomi na Boaz, tunaona Mungu akimrejeshea maisha yake. Na mwishowe, tunaona Ruth akifanikiwa sana katika maisha. Na akawa great-great-grandmother of Jesus Christ. God will always make things new. Ikiwa tunamwishia Mungu na kutenda wema wake, wakati Yesu anapotusamehe dhambi na kurejea kwake, he makes things to be new. Praise be to God. Wakati Yesu alikuwa katika ulimwengu, kazi yake nyingi ilikuwa kurejeshea watu uhai, kurejeshea watu sight, wale ambao walikuwa wamepotea, ambao ilikuwa imepotea. Ikiwa kuna mtu ambaye alikuwa hatembei, kumrejeshea kuweza kutembea tena. God make things to be new. Na wakati anaporejeshea mtu, pia anampatia jina jipya. You know, God does not just restore, he gives you a new name. Mtu yule ambaye alikuwa anaonekana ako chini anakuinua na anakupatia jina jipya. You must have a new name. 2020 you have a new name. Ya mtu ambaye amebarikiwa. Ikiwa watu walikuwa nasema yule maskini ama yule ambaye hana chake, God will give you things and also give you a name. Praise be to God. Abraham akaambiwa hautaitwa Abraham tena, utaitwa Abraham kwa sababu wewe utakuwa baba ya wengi. Even you, year 2020, God will give you a new name. Don't look at it as a near loss, because God is making things new. Even when the name is not changed, wakati unajipeana kwake Mungu, anakupatia a new identity. Bere ya watu utasikia watu wakisema na ole ane motoria, because umeweza kujihimidi na kukaa katika wema wake Yesu hata ikiwa kulikuwa na changamoto gani. Kuna watu ambao watakuwa na majina mengine kwa sababu wameweza kukaa na kukaa katika Bwana siku zote, lakini wengine watarudi nyuma. Na hatutaki watu wawe na majina mabaya, tukitaka watu wawe na majina mazuri. Katika mwaka huu, God will resurrect. God will bring back things that were dead. Kwa sababu Mungu pia anaporejesha hata yale mambo ambayo yalikuwa yamekufa, hata yale mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni dry bones, will come back to life. Praise be to God. Kama vile Ezekiel aliambiwa, enenda uambie mifupa ambayo ilikuwa imekaa kwa muda mrefu, ambayo ilikuwa dry, go and prophesy to them. Uiambia iweze kurejea, iweze kuwa back again to life.
irudisha uhai wake. Kuna mambo yetu katika maisha yetu ambayo inaonekana kama ni dry, kama imeisha. Tunaweza sema huyo mtoto wachana naye ameisha. Wachana na hicho kitu kimeisha. Hata katika kukaa ndani yake Yesu ameisha. You cannot get finished when you are in Christ. Praise be to God. Because God is bringing newness in you. Whatever was dead, hiyo biashara yako ambayo wakati huu ilikuwa imeisha, mpaka watu wanasema it is dry and dead, I prophesy that it will come back to life again. Because our God is a God of newness. Mungu wetu ni Mungu wa kurejesha. Ezekiel aliambiwa, go and prophesy. If he was asked, can these bones come back to life? Naye akasema ni wewe unajua. Alafu akaambiwa, prophesy to them and they will come back to life. Hata nami nawaambia, hata hicho ambacho unaona kama kimepotea, huyo mtoto unaona kama amepotea, amefika mwisho, prophesy something good to them. Say something good about your situation. Say something good about what your children are going through. Usitete tu kama makina mama wengine. Prophesy. Na useme huyu mtoto wangu, muwekere mkono, usema huyu mtoto wangu hata potea. Huyu mzee wangu hata potea. Huyu msichana wangu hata potea. Sio kuanza kusema, we, unajua wasichana wengine wanapata mimba. Usiongee tu mambo mabaya. Prophesy something good to your children, to your business. God is bringing newness in life. God is bringing church, a new church. Sio kanisa ile ya zamani. Hata maisha yako sio maisha ile ya zamani. When we come back to church, we shall be new church in the new altar, praising God because we have been on a break. Na wakati Mungu anapoturejesha kutoka break, he wants us to be new Christians. Ambao tunamuabudu, ambao tunajua Mungu wetu, sio yule ambaye tulikuwa tunaabudu every Sunday. We have known a new God. God who does things, sio vile tu tulikuwa tunamjua pale bereni. Change, be new, be a new husband, be a new wife. Let your home be a new home, let your children be new children. Usiwaone vile ulikuwa unawaona. Because God is bringing newness in our lives. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Now in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, go in peace. May the peace of God that surpasses human understanding be with you and keep you safe the whole of this year. You and your family, that you not contract corona or any other illness, may you have the joy of the Lord. May he bring things to be new, irrespective of what you have gone through. I pray for newness in your life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen.